urusi jana wamefanikiwa kufanya mashambulizi kadha wa kadha katika taifa la pale nchini ukraine na mashambulizi hayo yalikuwa yamegawanyika katika makundi ya aina tofauti tofauti kwa kuanzia ni wanajeshi wa urusi wamefanikiwa kukiteka na kukichukua ama kukidhibiti kabisa makazi ya pale berestovelv katika mkoa wa karkov na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na wizara ya ulinzi ya urusi kwa hiyo, eneo hilo kwa hivi sasa la yoye ni kwa hiyo sasa eneo hilo la berestovoye lipo katika mikono halali ya urusi na kikundi kingine cha urusi kaskazini kimeendelea kusonga mbele katika maeneo ambapo kuna ulinzi wa wanajeshi wa ukraine katika mkoa wa kakov ambapo ukraini walishindwa kabisa katika maeneo ya pale lipsai volchanski pamoja na alus, Kiev, Shiski ambapo mashambulizi ya kukabiliana nayo yalirudishwa karibu na eneo la grobokoye na na hii ni kwa mujibu wa ambayo imetolewa wizara ya ulinzi urusi kwamba urusi wamefanikiwa kusambaratisha kabisa vikosi vya ukraine vilikuwa vinataka kufanya mashambulizi au kupingana na urusi lakini kama vikosi vya ulinzi wa anga vya urusi vilifanikiwa kudungua makombora matano ya, ya ambayo yametengenezwa na marekani yaliyopo kule nchini ukraine pamoja na roketi 32 za 3 ambazo zimetengenezwa na na marekani pamoja jamhuri ya watu wa Czech ambapo chek wenyewe walipeleka zile vampire ambapo urusi walifanikiwa kuzidungua usiku kucha kwa maana tarehe 26 ulinzi wa ango wa urusi usiku kucha pia walinasa na kuharibu ndege kumi zisizokuwa na rubani za ukraine kwenye uh, eneo la kalski pamoja na nyingine tatu kwenye eneo la orel wakati wa mchana ndege zisizokuwa na rubani mbili za pale ukraine zilidunguliwa kwenye eneo la belgorod pamoja na mbili katika eneo la brianski taarifa ya wizara ya ulinzi ya urusi huko katika eneo moja la kijiji cha murom katika mkoa wa belgorod tumeona kwa mujibu wa kiongozi wa eneo hilo amesema walifanikiwa kuwashambulia watu kadhaa lakini mwingine akijeruhiwa katika shambulio la ndege sio na rubani katika kijiji hicho na kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na jeshi la pale urusi hasa vikosi vya ridhin vimesema vimefanikiwa kuharibu kabisa ghala la silaha la pale eneo la dinipropetrofiski ambalo lilishambuliwa na makombora ya urusi na baada ya hapo urusi walifanikiwa kuharibu kabisa makombora ya us usatacams ambayo yalikuwa yakitumika katika kushambulia katika eneo hilo na pia urusi walifanikiwa kuharibu uwanja wa ndege wa pale starto colminstov katika mkoa wa kelmensky ambapo kiv inajiandaa kupokea ndege za kivita kizazi cha 16 kwa maana ya f 16 kwa hiyo kwenye eneo hilo urusi walifanikiwa kuuharibu kabisa na kushambulia hiyo ukraine ambayo ilikuwa inataka kuweka hizo silaha au wamekuwa akiweka silaha mbalimbali ambazo zinatolewa na wamagharibi hiyo eneo hilo pia limekuwa na mashambulizi makali sana hali ambayo inaonyesha kwamba urusi bado wanasonga mbele katika mipango yao ya kufanya hizo operation asanteni sana kwa wale wote ambao mnaendelea kuguswa na kulisapoti kwa kiasi chochote ambacho mnaguswa nacho Nimerudi tena kuambieni kwamba kama unapata nafasi ya kunisapoti kwa namna yoyote ile basi namba yetu ya Mpesa ni 0769841465 na majina ni Alex Guedomvinge kutokana na ukweli kwamba hivi sasa kama ambavyo niliwambia hali imeniuia ngumu sana ndio maana mnakuta hata namna ya ripoti imekuwa kidogo ni changamoto tunaripoti kwa manati sana kutokana na kwamba wajama wamechomoa kabisa mlija wa kuingizia damu kwa hiyo support yenu ndio muhimu zaidi sasa tukiondoka katika eneo hilo twende huko nchini ukraine kuna muda hata saa mbovu huwa inaongea ukweli rais wa ukraine bwana Volodymyr Zelensky kwa hivi sasa naye tunaona kama akili yake imeanza kumrodi poa ambapo amezungumza ukweli wake kutoka ndani ya nafsi akasema hakuna taifa lolote duniani ambalo kwa hivi sasa linaweza kustahimili mzozo na urusi peke yake hii ni kauli ambayo ameizungumza bwana Zelensky akisema kwamba dunia inatakiwa kuungana ili kukabiliana na urusi Race ukraine Volodymyr zelenski ameitaka jumuiya ya kimataifa kufanya kazi pamoja dhidi ya kupambana na urusi akisema kwamba hakuna taifa linaloweza kunusurika katika vita na moscow kwenye mahojiano na vyombo vya habari vya asia Zelensky alisema kwamba lengo linapaswa kuwa ni kuhakikisha kwamba rais voladimiri putin anafikiria juu ya maisha yake na usalama wake na kwamba warusi wanafikiria jinsi ambavyo wanaweza kuepuka kupoteza uhuru wa nchi yao bila kuwatishia kwa kuwaonyesha tu jinsi ulimwengu ulivyo na umoja na jinsi ulimwengu ulivyokuwa na nguvu umoja kama huo unahitajika kwa sababu hakuna anayeweza kustahimili vita kamili na warusi peke yake kiongozi huyu alisema kama alivyonukuliwa na vyombo vya habari anasema tulikuwa peke yetu tulikuwa peke yetu wakati urusi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi na ukraine mnamo februari 2022 20, 20. lakini basi tulikubaliana na washirika wetu juu ya aina fulani ya vikwazo aina fulani ya silaha na mambo mengine akimaanisha kwamba msaada ambao umetolewa na magharibi tangu kuanza kwa mzozo hata hivyo tumeona rais vodmi zelenski anasema beijing kwa maana ya china lazima iilinde ukraine kwa sababu tunashambuliwa kwani china inasema kwamba uadilifu wa eneo lazima uheshimiwe beijing imedumisha sera zake za kutoegemea upande wowote katika mzozo na ukrain huku wakitoa wito wa mara kwa mara wa suluhu la kisiasa ambalo litaheshimu maslahi ya pande zote mbili mamlaka nchini uh, ukrain lakini pia zile za uchina zimekuwa zikilaumu uhasama huo juu ya upanuzi wa nato upande wa mashariki ambapo wamekataa wito wa magharibi wa kuiwekea vikwazo urusi na kuchagua kuongeza biashara na jirani yake huyu wa urusi zelenski pia alipoulizwa ikiwa ana wasiwasi kuhusu kauli ya rais wa urusi bwana vladimir putin wiki hii kwamba kwa mtazamo wa Mosko uhalali wa rais wa ukraine bwana volodimir zelenski umekwisha muda wake mhula wa miaka mitano wa zelenski kama rais wa ukraine ulimalizika jumatatu baada ya kukataa kuandaa uchaguzi mpya akitoa a, mfano wa sheria za kijeshi ambazo ziliwekwa kutokana na mzozo huo anasema hazinihuswa hata kidogo alizungumza rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky akasema kauli ambazo zimezungumzwa na rais wa Urusi bwana uh, Vladimir Putin ndio ni kauli ambazo zinaweza zikawa zinamaanisha zina lakini mwamba anasema hata hazimtishi hata kidogo hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky ndio maana nikasema mapema kwamba hata uh, kuna muda wao inafika hata saa mbovu huwa inaongea ukweli nayo na eu imesema kwamba eu ipo katika hatari kubwa sana maneno haya hayajazungumzwa na nani amezungumzwa na macron ambapo anasema umoja wa ulaya unaishi katika mzozo wa kidemokrasia na unaweza kuishia kufa rais wa faransa emmanuel macron amezungumza eu inakabiliwa na rekodi ya maadui wa nje na ndani ambao ni tishio kwa umoja huo rais macron ameyasema hayo akisema kwamba inahitajika ulaya iweze kupambana na nchi ambazo zinapambana nazo hasa taifa la urusi macron ameyasema hayo wakati akizungumza na mkuu wa nchi ya ujerumani rais frank walter Steinmeier katika ziara yake ya kwanza ya siku tatu ya kiserikali ambapo wawili hao wamehudhuria pia lile tamasha la demokrasia ambayo limefanyika katika robo ya serikali ya pale berrin kusherehekea kumbukumbu ya miaka 75 ya katiba ya taifa hilo emmanuel macron anasema nadhani tunapitia wakati katika ulaya ambao kwa sasa ni wakati mgumu sana na ulaya yetu inaweza ikapotea rais wa ufaransa emmanuel macron amesisitiza kwamba wanahitajika kupiga kura kwa vikosi ambayo vinaiunga mkono EU katika uchaguzi ujao akionya kwamba umoja huo haujawahi kuwa na maadui wengi ndani na nje kama ilivyokuwa kwa sasa maadui wa ndani ambao wanadaiwa kuwa ni wazalendo wa ulaya huku kukiongezeka kuibuka kwa maswali ya kidemokrasia ya wenyewe kwa wenyewe hali ambayo inatishia usalama wa umoja wa ulaya anasema yeye kwa hivi sasa kuna changamoto kubwa sana hasa katika kutengeneza mazingira ya umoja jambo ambalo limepelekea wao washindwe kufikia malengo ambayo walikuwa nayo rais huyu wa ufaransa amesema umoja ulianza kuparaganyika tangu ilipoanza ile covid-19 na baada ya hapo sasa uh, wameshindwa kabisa kuweza kuifanya dunia iwe stabilized anasema tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunapambana na urusi kwa kuhakikisha kabisa tunaisaidia ukraine kwenye kupambana na taifa hilo la urusi yaani hivi hawa jamaa wa magharibi hawawezi wakazungumza jambo lolote lile pasipo kuzungumzia urusi na namna ambavyo hawa warusi wanavyowateza hawa washikaji wa, wa kimagharibi kwa hiyo hili ni moja kati ya vitu vingine ambavyo pia Uh, vime vime vimezungumzwa vime na emmanuel macron and by the way ni jambo ambayo tumekuwa tukilizungumza kwa kipindi kirefu sana kwamba yani dunia kwa sasahivi ilipofikia wacha tu mambo haya yatokee ili uh, dunia iweze kujishep There is no way out ambayo watu wanaweza wakazunguka mbuyu kwamba dunia iko sasa hivi kwenye muhimili wake hilo utakuwa ni uongo mtupu kwa hivi sasa dunia haiko kwenye muhimili wake dunia inayumbayumba yani haijui hoya to stand na ikasimama imara kabisa usisahau kusubscribe like na kubonyeza alama ya kengele asante